And residents of Kiwanjani in Isiolo County are calling on the county government to intervene and stop a road construction company from dumping cotton soil in a riparian space. Locals say the illegal activities by the firm has caused flooding and displaced tens of families. Jifu tumaeleza asaidiki suji sasa tuingwe na Ruto usaidie sisi kampuni yeye ndio napea rota kama yeye anasema aenda malisha raia yeye ndio anajua kwa hivyo tusaidie ika kwanza kabaka utengenezee sisi hii mchanga sifanye kampuni hii usiendelee kazi.